Maisha mjini. Yana nini mama? Afadhali sana ya kijijini. Ndio, hata hizi zote. Tuna matatizo yetu ndio lakini hata hizi zote hamna. He, basi afadhali hapa. Huko kijijini mtu hana kazi wala chochote. Angalia jinsi ilivyo banana hapa. Hapa mmeishi kama kichuguu jamani. Hapa hiki kijiji kijumba pale nyumbani si ni kizimba cha kuku. Acheka tu. Niache nicheke mama. Hii transport inanitosha. Alafu wajua si watu wengi wanaweza kuishi kwenye msafu. Wajua chumba hiki kinaonekana ni kidogo lakini kwa jinsi ninayolipa ni sawa na inayolipiwa nyumba moja yenye vyumba viwili katika mtaa mwingine. Alafu mama. Nikirudi huko kijijini na masomo haya masomo yote niliyopo watu watashangaa. Mwanangu, kumbuka kwamba msafiri kafiri angawa tajiri. Mama, afadhali umaskini huu kuliko kuishi huko kijijini. Kumbuka kwamba ugeni si wema tena si afadhali hayo kuliko haya yanayofanya udhia. Mimi nitakuatana nayo patapata sawa na mbwa na msasi mpaka tujiangushe. Kumbuka kwamba mwindaji huwa mwindwa na tena yani ni kukimbizana na maisha kana kwamba hayapiti. Tena huko kijijini si wanaishi watu na hao watu hawapati piki kama hizi mlizo nazo hapa. Ujue kwamba maisha ni mshumaa na ukiuacha mshumaa usomkesha na ukiuacha peupe utazimwa na upepo hata kabla ya kulipa hadi mchani. Mama, haja elimu yote mlitupa ina haja gani kama tutarudi huko vijijini tuwe kama watu wengine? Mama, maisha ni kujaribu. Hasa kwetu magunduku tabu, sawa na mtu anayetapatapa kwenye mafuriko. Lazima ashikilie kitu, mradi, aweze kujisaidia. Asna, kujisaidia vipi? Unasema nini baada ya kwenye mlipo na tiki hapa? Na tiki nini? Angalia, jiangalie. Jiangalie jinsi ilivyokonda kama ngoda. Hata kwa mikono yangu na unyonge wangu, angalau ulionyesha afya. Hata kama nilikupa sima baridi na mchicha kuchemsha kwa chumvi, angalau vilishika tumbo vikakupa siha na sura pia. Kuelewi mama, hizo zilikuwa za matafali, yani zilizopendwa. Sura ya leo, sura ya leo ni hii mama. Wajua, watu wengi huku nje wanatamani kuwa kama mimi, lakini wameshindwa. Watoto wa siku hizi wajinga sana. Wajinga. Yaani, mtu anajifanya kivipi ati ni urembo. Mtatupu. Mtatupu. Mama, kwani tunavyopendeza? Mimi nitakapo hapa kibandani mwangu nitaelekea kule nje. Hawa mimi ninaishi vipi? Wao gani mimi nimechoka mtaa kwa hali bana. Haya basi. Kama huku ndiko kupendeza, basi niletee mtu akanibaia leso. Enda wewe mabeti leso. Leso za kununulia mwenyewe. Sitaki hapo. Nataka ya mume wa mtoto wangu. Kwa za kununulia ya mtu haitoshi. Na pia ya mafua